الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون إن وجه الله إن باسا تكاريري منه kwa maneno na kwa vitendo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye ametujaalia akaturuzuku sisi misimu ya kheri. Misimu hii kwetu sisi ni kwa ajili ya kuzilea nafsi zetu katika kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kuzizoesha nafsi zetu katika kufuata yale aliyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala sheria yake. Hii yote ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi. Hasara kubwa kwa mtu ambaye unamjia misimu ya kheri, misimu ya kuzidisha thawabu, misimu ya kuzidisha taa, alafu asiweze kuchukua fursa kuitumia misimu hiyo. Bali ni hasara kubwa mno pale inapotoka ile misimu ya kheri kisha mtu hakuweza kuitumia misimu ile.
Waislamu, hili ni jambo la kutafakari kwa kina, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia ndani ya Qur'an na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotubainishia katika sunna habari ya misimu ya kheri. Ni misimu ya kuzidisha taa, misimu ya kumwelekea Allah zaidi. Sasa hatuipi kipaumbele mno, kwa maana hatuchukui fursa kuweza hii misimu kuifanyia kazi. Kwani mifano inakuwa ni midogo mno. Nasema mifano ni midogo mno kwa wale ambao bado tumeshikiliwa akili zetu, lakini kwa wale ambao akili zao ziko huru, mifano iko wazi mno, na ni mifano ambayo tumetoka nayo tokea utotoni. Katika mifano mepesi zaidi ni mifano ya kusoma. Wengi wanajutia fursa walizoziacha katika elimu, kwamba lau kama ningesoma. Mfano mdogo mno, lakini kuna mfano mkubwa mno wa umauti, ambao kama mtu atakaa atatafakari kwamba wale wanaoondoka hawakuwa na nia ya kuondoka, wala hawakuwa na wazo la kuondoka, wala hawakutaka kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu hawakuweza kuzitumia zile fursa, na pale wakati wanaondolewa hapa duniani walikuwa wanajuta, kwa nini fursa hizi sisi tumezikosa. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeona na Qur'ani, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaka wa akum minas salihin. Aya inakaririwa mara kwa mara, lakini sisi kwa jinsi ya ufahamu wetu tunaoutaka, twaona twazungumziwa habari ya kutoa tu. Aya hii itakapokuja, basi masala ya kutoa, lakini mtu hatafakari kwamba ndani ya aya kuna majuto ya mtu ambaye anaomba muda mchache aweze kufanya la kheri. Hili hatulitafakari. Sasa tunaletewa misimu ambayo ni ya kheri mno ndani yake, pia hatuifanyii kazi, twangoja siku hiyo itutoke. Anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema, badiru ila al-a'mal, badiru bil a'mal fitanan ka qita'il layli al muzlim yusbihu musliman wa yumsi kafiran wa yumsi musliman wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi 'aradhi ad-dunya aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Badiru bil a'mal, fanyeni haraka, nendeni mbio, iwahini matendo mema kabla hazija kuja fitna. Fitna yenyewe kakitwa ilaili lmudhlima, kama vile usiku wa kiza mno, kwamba kheri haijulikani, shari haijulikani, haki ni ipi, batili ni ipi. Fanyeni haraka kutenda matendo mema kabla haija kuja fitna ya kutoijua kheri na shari. Mtu anaamka akiwa Mwislamu, inafika uchwaa usijioni anakuwa mkafiri, au anakuchwa huyo akiwa ni Muislamu, asubuhi akiamka akiwa ni kafiri, anauza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Sasa kabla ya kujafikia huko, hebu tuangalie yapi mema tumeyatanguliza mbele ya Allah, yakijafika haya yale yawe ni yenye kutusaidia, yale yawe ndio yenye kutuongoa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, hadithi ameipokea Al-Hakim, akaisahisha Al-Allama Al-Albani, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ightanim khamsan qabla khamsin, chukua fursa ya mambo matano kabla matano hayaja kujia. Shababak kabla haramik, ujana wako kabla hujafikia ukongwe. Chukua fursa ya ujana kabla hujafika kongwe.
ujana unaozungumziwa hapa jamani si miaka 23 mpaka miaka 35 au miaka 40. Ujana unaozungumziwa ni ile hali ya nguvu ya kuweza kutenda matendo mema. Chukua fursa hii, una nguvu, unaweza kutenda matendo mema. Kabla hujafikiwa na ukongwe huwezi chochote. Wa maradaka kabla wasihataka kabla maradaka, na afya yako kabla hujafikiwa na maradhi. Bwana Mtume صلى الله عليه وسلم anasema subhanallah, wasihataka kabla maradhi, na siha yako afya yako kabla maradhi yako. Kisha akasema subhanallah, anasema wa hayataka kabla mautika, na uhai wako kabla hajakulijilia mauti. Wa faraghak kabla shughulik, na ule nafasi ulionayo kabla hujashughulishwa. Hebu pupia haya, angalia wewe kwanza ujana wako, angalia wewe afya yako, angalia wewe nafasi yako, angalia wewe ghina yako, utajiri wako au ulicho nacho, angalia wewe uhai wako. Haya mambo matano yapupie haraka sana kabla hayajakuja kinyume chake. Sasa Waislamu, leo tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada. Huenda kesho tukaingia ndani ya mwezi mtukufu mwingine wa Dhulhijja, au kesho kutwa akidi. Kisha baada hapo kuna mwezi mwingine wa Muharram. Hii ni miezi ya kupupia Waislamu. Wanasimama mashehe kwenye mimbari hapa kuzungumzia haya kwa kuleta hoja na hadithi za Bwana Mtume, Qur'ani na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha utukufu wa miezi hii, yapi yanatakiwa watu wayatende. Bali kuanzia kesho huenda au kesho kutwa tunaingiliwa na masiku ambayo ni matukufu mno zaidi ya miezi hii mitatu. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Ankabut aya 69 anatuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na wale ambao watafanya juhudi miongoni mwetu hawa tutawaongoza, tutawaongoa katika njia zetu, na hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale waliotenda mema. Walladhina jahadu fina, wale watakaofanya jitihada katika sisi katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakaofanya jitihada katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lanahdiyannahum subulana, alhidaya uongofu, Allah atawaongoa katika njia zake za hapa duniani na kesho akhira. Wa inna Allaha la ma'al muslimin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na kutenda wema. Wapi hao? Ni wale waliosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Anbiya aya 90, innahum kanu yusari'una fil khairat, hawa ni wale ambao walikuwa wakifanya haraka kuyaendea mambo ya khairi. Wayad'una na raghban wa rahban, wakawa wanatuomba sisi, wanamuomba Mwenyezi Mungu raghban, kwa kutaka wapatiwe pepo, wa rahban, na kuogopa kuingizwa katika moto. Wa kanu lana khashi'in, na walikuwa wao ni wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, yameelezwa mengi kabla ya Dhulqaada haijaingia. Ndani ya Dhulqaada yanazungumziwa mengi mchana na usiku, na yataendelea kuzungumzwa mengi kuhusiana na mwezi Dhulqaada pamoja na masiku kumi haya, ambayo ndani yake masiku kumi haya ndani yake kuna saumu ya Arafa, ndani yake kuna kuchinja, ndani yake kuna dhikri, ndani yake kuna mengine chungu mzima, lakini nataka kulizungumzia kwa ujumla Waislamu. Labda ni mazoea na si makusudio ya wazungumzaji pale wanapozungumzia kwamba kuwafinya nyinyi au kuwachukulia kitu kidogo kikawa ndio kinaingia katika vichwa vyetu. Yapi? Tunapozungumziwa matendo mema katika miezi mitukufu au katika masiku matukufu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Imam Muslim, ma min ayamin a'zamu inda Allahi
mal amalu fi ayamin afdalu minha fi hadhihi, hakuna matendo ambayo ni bora katika masiku kama haya kushinda matendo mengine yote. Hakuna matendo mema katika masiku haya ambayo ni bora kuliko matendo katika masiku haya. Bwana Mtume sana anazungumzia masiku 10 ya mfungo tatu. Wakauliza masahaba, wala aljihad, hata jihadi vile vile haina ubora mbele ya matendo yao katika masiku haya? Bwana Mtume akasema, wala aljihad, hata jihad, illa rajulun kharaja yukhatiru binafsihi wa malihi walam yarji bi shay'in, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa tu yule aliyetoka kwenda kufanya jihadi akaitolea mhanga, akafanya akaifanyia beti nafsi yake, akaifanyia kwamba potelea mbali nafsi yangu, kisha hakurudi yeye wala mali yake haikurudi, huyu ndiyo bora kushinda mwenye kutenda matendo katika masiku haya. Sasa nataka tuliweke katika hali ambayo lazima tuelewe kwamba ninapozungumzia matendo mema isije kaonekana kwamba ni swala tu na saumu tu na sadaka tu, labda haya ndiyo mtu ajipinde nayo mno katika masiku 10. La hasha. Matendo mema, ndugu zangu katika imani, ni mfumo wa Muislamu wa maisha yake. Hapa tunajisahau, na napenda kuliweka wazi hili juu ya kwamba sala, saumu, sadaka na mengineyo ni anapewa kipaumbele mno, au ndiyo yaliyo juu mno. Haya mengine hayawi kwamba ni duni. Na yapi hasa? Waislamu tumesahau familia zetu. Masiku 10 haya kama tutayatumia katika familia zetu, wallahi matendo mema yale, basi wewe umeyatenda makubwa mno. Familia zetu leo hazina raha. Familia zetu leo hazijisikii vizuri kwa ajili yetu. Familia zetu sisi haziongoki kwa ajili yetu. Familia zetu hazina chochote. Familia zetu zinashindwa kuwa na kudwa, mfano mwema. Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyothibiti anayosema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, hadithi inayozungumzwa katika masala ya ndoa, watu wanaichukulia kwa wepesi mno, kwa uzito wake. Mbora wenu ni mbora wenu kwa familia yake, na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Vipi? Mbora wenu kwa katika familia yake ni yule ambaye ameidhibiti na familia yake katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini kaambiwa mbora wenu kwa familia yake, kaambiwa mbora wenu kwa jamii yake? Familia pale unapoifanyia vibaya inakaa kimya, inastiri aibu ile. Lakini kwenye jamii utakofanya ubaya, aibu yako inatangaa. Ndio maana tukajikuta baadhi yetu katika jamii ni wazuri, wacheshi, wachekaji, sisi ni wenye huruma, lakini ndani ya familia ni hali ni mbaya mno. Mguu unaoingia ndani ya nyumba tayari uso umekunjamana, amri za kali zinaanza kutoka na mengineyo mengi. Sasa ingekuwa tutakafakari, kwa maana kwamba miongoni mwa matendo mema ni kule kuwalea vizuri familia zetu, ndio pale Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hata chakula unachokiweka katika mdomo wa mkeo nayo vile vile ni sadaka. Sasa haya yote au hili na mengineyo tunayaona kwamba bado hayaingia katika matendo mema. Mtu utamkuta hatoki msikitini. Bismillah, mashallah. Adhana inaadhiniwa yupo ndani ya msikiti. Yeye huenda akawa mwisho anayetoka msikitini. Qiyamul layl hakimkosi yeye kila siku. Yeye katika kusaidia khairi za watu hakosekani. Lakini ndani ya nyumba hana lolote alifanyalo. Hili lazima Waislamu tuliangalie. Si hilo tu, familia zetu ambazo ni za nje, jamaa zetu wa karibu, sila turahimi hatuna. Haya ni matendo yanatakiwa ndio yazidishwe katika masiku 10 haya yanayokuja. Wazazi wetu hatuwatendei wema. Birrul walidaini haipo. Mtu hamkumbuki mzazi wake. Kama kumbuka, basi itakuwa ni idi hii inayokuja. Je, mwaka mzima wewe washindwa kumkumbuka mzazi wako? Majirani zako, Waislamu wenzako,
wasio kuwa Waislamu, wema gani mwatendea ili ukawavuta wewe katika Uislamu? Haya ni miongoni mwa matendo mema Waislamu twatakiwa tujizike nayo ndani ya miezi mitukufu, bali katika masiku kumi haya yanayokuja iwe ni zaidi. Waislamu, pale tunapozambiwa kwa katika hadithi iliyothibiti kutoka Bwana Mtume sallam kwamba tuzidishe katika masiku kumi haya at-takbir wa at-tahlil wa at-tasbih wa at-tahmid, haya ni matendo ya mdomo, lakini kuna matendo ya kiwiliwili: kuwafurahisha watu wa ndani ya nyumba, kuwafurahisha majirani zako, kuwafurahisha watu wa familia yako, kuwafurahisha wazazi wawili na mengineyo, ni miongoni mwa matendo mema. Waislamu, kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotutaka sisi tudhihirishe hizi tahmid, takbir, tahlil na tasbih? Yote hii ni kudhihirisha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali vile vile ni katika kutangaza utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana masahaba ridwanullahi alaihim ilipoingia unaingia mfungo tatu tu, basi huwa wanatoka kwenda masokoni na sehemu nyingine zenye mkusanyiko, wakawa wanaleta takbir. Kwa nini? Kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huyu aliyetuletea uongofu, Allah ambaye anatuambia ndani ya Qur'ani, fa amma walladhina hasadu zadahum huda wa atahum taqwahum, wale ambao wameongoka basi Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishia uongofu na atawapa yeye ucha Mungu wao. Uongofu ni upi? Ni ule wewe kuwa katika matendo ya Uislamu, huo ndio uongofu. Allah atakuzidishia zaidi. Na miongoni mwa masiku ambayo uongofu unazidishwa ni katika masiku kumi haya Waislamu. Waislamu, miongoni mwa ambayo ni matendo mema ambayo tunajisahau nayo, tunaona yako ndani ya mwaka mmoja tu katika mara moja tu katika mwaka, ni kuomba taubatan nasuha, al-istighfar. Tunijisahau kwamba istighfar sisi tunaona ni katika usiku ule wa Lailatul Qadr peke yake, la hasha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyothibiti anasema, sawmu yaumi arafa, funga ya siku ya Arafa, ahtasib min Allahi an yaghfira sanatul madhi wa sanatul ba'dahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, natarajia. Bwana Mtume anasema saumu ya Arafa, natarajia kwamba itakuwa ni yenye kusamehe yaliyopita, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Sasa miongoni mwa matendo mema ndani ya masiku kumi haya ni istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, wa amma man taba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna minal muflihin, minal muslihin. Ama ambaye atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akawa mwenye imani ya barabara na akatenda matendo mema, basi huyo atarajiwe kuwa miongoni mwa wale waliokuwa wanafanya vizuri. Waislamu, fursa hii, nyoyo zetu, hebu tuzinyongeshe, tuzilainishe nyoyo zetu kwa matendo mema: swala, funga, sadaka, familia zetu majumbani, wake zetu na watoto wetu wahisi kwamba tuna kudwa, tuna mwenendo mwema tuliye naye, wanaiga kutoka kwetu sisi. Jirani zetu, wazazi wetu, jamii yetu ihisi kwamba tupo mwenyewe. Lakini kauli hizi za kwamba mtu amezoea kusema urongo katika familia yake, mtu amezoea kusika matusi katika familia yake, ni kauli ambazo zinatuangusha sana. Tuombe Mwenyezi Mungu atusamehe katika hayo. Aqulu ma tasma'una wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, usiku mara thania wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Enyi waja wa Allah, nayusia tena nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu katika swala kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, mmoja ambalo naliongeza katika mazungumzo yangu haya ya mwanzo ya khutba ya kwanza ni swala zima ambalo litakutakabili
katika masiku kumi haya yanayokuja, ambayo muda wenyewe ni mchache. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyothibiti, idha dakhala shahru dhulhijja, utakapoingia mwezi wa Dhulhijja, wa arada an yudahi, akataka mmoja wenu kuwa ana nia ya kuchinja, fala yakhudhu min sha'rihi wala adhfarihi wa fi riwayatin wala min basharatihi, asiondoe chochote katika nywele zake wala katika kucha zake, katika riwaya nyingine wala katika ngozi yake, asiondoe chochote. Nalizungumza hili haraka haraka kwa sababu leo ni mwezi 29, bila shaka kama ukithibiti basi magharibi mtu asinyoe nywele wala asipunguze nywele wala asiondoe kucha wala asiondoe chochote katika ngozi yake. Sasa fursa tulionao ni baina sasa hivi na saa 12 tu basi. Sasa kama mtu ana nia ya kuchinja, basi ajua hii mapema kwenda kupunguza nywele zake na kukata kucha. Hili ndio naliunga kule, lakini ambalo nitaka kuliunga la mwisho, Waislamu tunatangaziwa habari ya gonjwa la COVID-19, uviko. Waislamu, hili gonjwa lipo. Nikisema lipo, mimi nimeuguza wanangu wawili. Allah mwenyewe ndio alileta shifa. Tumetumia tiba, sawa, alhamdulillah, Allah analeta shifa. Lakini gonjwa lipo. Wanaoumwa na kuteseka na wanaofariki kutokana na gonjwa hili wapo. Sasa tahadhari Waislamu. Hii ndio dini yetu inatutaka hivyo. Tuchukue hadhari. Ndani ya msikiti kuna mtu mmoja tu aliyevaa, ndani ya msikiti huu kuna mtu mmoja tu ndiye amevaa barakoa. Wengine wote Allahu alam, mimi pamoja na nyinyi. Sasa isifikie mahali baadaye ikaja onekana kwamba wale mbona wana maamuzi ya kurupuka. Yapi haya? Jamani, swala za Ijumaa au swala za jamaa sasa tumezifunga msikitini. Sasa mpaka tufikishane hapo. Fikra potofu ambazo sio sahihi. Wazungu wanadanganya bwana, hakuna gonjwa hili. Mbona wao kwenye mipira huko wanakutana viwanjani wanashali? Mbona sisi tumetekwa, yani ukoloni umetuingia. Sisi wazungu ndio kioo chetu. Wakifanya wao na sisi tufanye. Kwa hiyo kosa likifanyika, basi na wewe ufanye kosa. Kwa hiyo lita justify, litakuwa limefanya mambo yako yako sawa. Kakuibia na wewe wamuibia. Ngoma draw. Hapana. Waislamu, gonjwa lipo. Na watu wanaondoka, tumeondokewa na vipenzi vyetu majuzi tu hapa, wala si siku nyingi. Na waliohudhuria katika misiba ile wako sasa hivi lockdown, wamejifungia ndani ya majumba na wanajiuguza. Sasa tunangoja nini? Serikali ije iseme. Serikali yasema mengi, serikali yafanya mengi, yote tuyatekeleza. Mwisho tukujaambiwa yale ambayo hata hayafai kutekeleza. Madam serikali kasema tutafanya. Sasa tuambiana mapema Waislamu. Sifikie mahali baadaye hapa itakuwa tena hamkusema, hamkutuambia, mmechelewa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin hamidum majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin hamidum majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رحيم. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين ونكس اعداءك اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اي الله سبحانه وتعالى نكوومبا ايوه ndani ya saa tu ijaba utuondoshie kila ambayo ni maradhi ambayo yatatupata sisi, kila aina ya shida, kila aina ya dhiki,
tuondoshee badala yake tuwekee faraja. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujalie ilham katika akili zetu, ilham katika nyoyo zetu, basi tujue namna gani ya kuweza kuwaendea haya mazito ambayo yanajitokeza. Aqulu ma tasma'una wa aqimus salaam.